Jumapili, Mbalile na Gatoni wa Mujomba. Wale wa mama ni watu ambaye wako na roho ya ubinadamu, sio kama hao wanaume wanakaa kama wanawake. Kina Kimani Chungwa, kina Silvana Sosoro, nataka pesa zetu kwa nguvu. Kwa nini hamwezi bata pesa zenu? William Ruto, yule kiongozi mwenye nimeona ataesaenda tamu moja ni wewe. Kama Trump, kama Donald Trump, wewe utaenda tamu moja. Wakenya wamekasirika sana. Unajua watu wa Mount Kenya walikuwa wanafikiria vile watu wa Mount Kenya wanapenda mambo ya ufisadi na hongo, wakafikiria watakuweka huko ili watetee. Lakini saa hii watu wa Mount Kenya wamekuwa kitoweo kwako. Sire uwawa mkaji wa Nakuru West, bunge la Manyata. Naenda kuongea mambo machache. Nienda kuongea juu ya finance bill. Kitu ya kwanza, naenda kupongeza watu wa Nairobi. Naenda kupongeza watu wa Nairobi wenye walionyesha ujasiri. Watu wa Nairobi, ongera kwa yale mlifanya chana. Na sisi kutoka bunge la Nakuru, bunge la Manyata, hata sisi tuko nyuma yenu watu wa Nairobi. Yale mlifanya, mlifanya mambo mazuri. Hata ingawa serikali inaendelea kutufinya, na tukiongea ukweli hawataki. Naenda kumwongeza yule mama anaitwa Sisiri Mbalile na Gatoni wa Mujomba. Wale wa mama ni watu ambaye wako na roho ya ubinadamu, sio kama hao wanaume wanakaa kama wanawake. Kina Kimani Chungwa, kina Silvana Sosoro, kina Moses Kuria. Hao watu, kwani mnatumikia ibilisi ama mnatumikia binadamu? Kwa nini mnatusukumia kitu ambaye sio mzuri? Sasa mliwekwa kwa hizo vitu viti ambaye amukukua, mnajua hizo viti mnakalia ni kama hizo viti haina maana. Sasa sisi ndio tulifanya mkwaweko wa hizo viti, na sasa saizi mnatuvinyiria. Nyinyi tumewasoma sana, Moses Kuria, Kimani Chungwa, Silvana Sosoro, kijana wetu kutoka Kisii. Wewe umeruka na akili. Wewe ulichaguliwa na watu wa Kisii uende kuvinyiria wa Kisii? Na wa Kisii ni watu ambaye wako na akili, ni watu ambaye wanajitafutia. Kwani mnataka pesa zetu kwa nguvu? Kwa nini hamwezi bata pesa zenu? Naambia Wakenya wenzangu, hao watu bila viongozi, sisi tuende kwa barabara tuandamane. Kama ni kutuua, watuue sisi wote, kama wameamua kutuua, kwa sababu hii serikali ni serikali ya wezi peke yake. Hii serikali si serikali ambaye inajali mwananchi, ni serikali ya unafiki, ni serikali ya udikteta. William Ruto, tulikuwa tunafikiria wewe ni kiongozi mzuri. Wewe umeiga tabia ya Amini, dada wa Uganda. Amini alianza namna hiyo, baadaye akamaliza vibaya na akasikwa huko Saudi Arabia kama umbwa. William Ruto, yule kiongozi mwenye nimeona ataesaenda tamu moja ni wewe. Kama Trump, kama Donald Trump, wewe utaenda tamu moja. Wakenya wamekasirika sana. Unajua watu wa Mount Kenya walikuwa wanafikiria vile watu wa Mount Kenya wanapenda mambo ya ufisadi na hongo, wakafikiria watakuweka huko ili watetee. Lakini saa hii watu wa Mount Kenya wamekuwa kitoweo kwako, William Ruto. Uhuru alijaribu kuambia watu wa Mount Kenya wachague mzee. Mkatarao mzee, mkawasema mzee ni mtu ambaye ni mganga, ni mtu ambaye ni mchawe. Sasa sijui nyinyi mlipima huyo mzee mkajua ni mganga ama ni mchawe, mlijua namna gani? Mwenye mimi najua ni mganga
mwenye ako na nguvu zaidi alibewa nguvu kutoka nchi za nje ni William Ruto. Kwa sababu William Ruto wakati aliingia kwa hiyo uongozi aliingia kwa njia nyingine ambayo haieleweki. Sasa tumeona hata wanabii hata tunaonyeshwa na Mungu. Ruto ndiye anatumiwa na wazungu. Hii Kenya ndiye itakuwa nchi inatumikia Shetani mpiga Kristo. Vile tumeona mambo yenye Ruto anafanya si mambo ambayo inaenda na Biblia na neno la Mungu. Sasa vile uliingia kwa jina la Yesu Kristo na neno la Mungu. Ukadanganya watu wengi. Watu wengi wakakufuata, wakafikiria wewe ni mtu mzuri. Kumbe wewe sio mtu ambaye ungefaa kuongoza wananchi. Mimi nataka kusema hivi. William Ruto, usiborekebisha. Masiku yako ni chache. Na uwezi jua ni nini Mungu atakufanyia. Kwa sababu umekasirisha wa Kenya. Umechafua roho za watu. Watu wamelia. Na hiyo kilio inaenda mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Nakwambia William Ruto, usiborekebisha, utaona miujiza ile ambayo hujawahi ona. Usifikirie hizo nguvu ulibewa na watu wao wazungu wa nchi za nje. Usifikirie wazungu ni wakubwa kuliko Mungu. Mungu ndiye aliumba wao wazungu. Lakini hao wazungu wanajifanya wanajua neno la Mungu lakini hawajui. Hao wazungu wanatumikia ibilisi. Kama wazungu wangekuwa watu wazuri, kwa nini Biblia isemi ati wanaume waone na wanawake waone? Kwa nini wazungu walikuambia alafu wakakupatia 16 billion ili ubitize hiyo mswada ati wanaume waone? Sasa wewe ulikuwa unasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa watumishi wa Mungu wanafanya vitu ambaye ni kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. William Ruto, mimi naona wewe kwa wale viongozi wenye wako kwa inji zingine, wewe ndio utaangamia vibaya sana na Mungu atakupiga kiboko ile ambaye uwezi fikiria. Sasa endelea kutesa wa Kenya. Na wa Kenya wamejaribu kulia na wewe uoni. Wewe unakataa usikii kilio cha wa Kenya. William Ruto, ulitarao Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alikubea ile sword. Yeye hakukataa kukubea ile sword. Lakini wakati alikubea sword ndio ulianza kumutarao. Saa hiyo hiyo wakati ulipewa hiyo sword ulianza kumutarao, ulianza kuongea mambo ambaye sio mzuri. Wale viongozi wote wenye wametoka, sijawahi sikia kiongozi anaanza kutusi kiongozi mwenye ametoka. Na wewe William Ruto, wakati utatoka uongozi ndio utajua ujui yale yenye yatakufuata. Nakwambia wewe utaingia ndani, utafungwa, sijui utafungwa maisha, na ile mali umenyakua kwa wananchi wa Kenya, hiyo mali itarudishwa yote. Na tunaomba Mungu ile kiongozi mwenye anaenda kuchaguliwa akuwe kiongozi mzuri, kiongozi mwenye ako na maono, kiongozi mwenye anajali wa Kenya.